Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kikosi cha waasi cha Al-Shabaab hapo jana usiku kilifanya mashambulizi kusababisha kifo cha mtu mmoja na wanne wanaendelea kuuguza majeraha hospitalini. Na kuna basi ambalo linajulikana kama Salama lilikuwa linatoka Moyale likikuja hapa jijini Nairobi mwendo wa saa 4 usiku hapo jana usiku mtazamaji wangu. Lakini lile basi lilipofika pale kwenye Bori Junction, shifters ama wale Al-Shabaab walijitokeza wakiwa wamejihami na mabunduki na wakaanza kulimiminia lile basi marisasi. Na hapo ndio watu wanne waliweza kujeruhiwa na mmoja akaaga dunia akiwa njiani akielekea hospitalini kupata matibabu. Na mtazamaji, maofisa wa usalama walifika pale kwa haraka na kuwasaidia wale Wakenya wengine ambao walikuwa bado hawajaweza kujeruhiwa na wakabebwa wakapelekwa eneo ambalo ni salama. Na mtazamaji, hizi visa vya mashambulizi kutoka kwa kundi la waasi la Al-Shabaab vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu hapa nchini Kenya, haswa maeneo ya kule Moyale, maeneo ya Marsabit, maeneo ya Mandera, Garissa pamoja na Lamu. Na hii yote mtazamaji wangu sio eti serikali ya Kenya Kwanza haijui ama serikali ya William Samoei hajui. Inajua yote ambayo yanaendelea kwenye hiyo mipaka. Hiyo eneo yote nimekueleza mtazamaji wangu ni eneo ambalo liko kwenye mpaka wa Somali na Kenya, na ndio mashambulizi huwa yanafanyika kwa wingi. Licha na kuwa maofisa wa KDF wamekuwa kule kwa ajili ya kufanya ulinzi, lakini bado hata wanasiasa wenyewe hapa nchini Kenya mtazamaji wangu, kuna mahali ambapo hawawezi enda kufanya mikutano yao wakiogopa mashambulizi kutoka kwa bandits ama wakiogopa mashambulizi kutoka kwa hawa Al-Shabaab. Hata William Samoei mtazamaji wangu, kuna maeneo ambayo huwa haendi ovyo ovyo. Kwanza kule Garissa, Marsabit, Mandera, sehemu kama Lamu, huko wanajua ni maeneo ya kigaidi. Huko ni Al-Shabaab wanakaa huko kwa wingi, na ndio manake hata William Samoei mwenyewe haezi akaenda huko ovyo ovyo. Na mtazamaji, nikikurudisha nyuma kwenye hili shambulizi ambalo lilifanyika hapo jana usiku, nataka tu nikuelezee kwa undani vile ambavyo liliweza kutendeka. Salama bus en route from Moyale to Nairobi attacked between Bori Junction and the Dutch Lakole by a group called Shifter. Four rushed to hospital and one succumbs to injuries. Mtazamaji, Shifters ni kama tu kundi lingine la Al-Shabaab, kwa sababu hawa hatuwezi waita wale bandits ambao wanakaa kule Turukana. Hawa Shifters ni kundi tu la Al-Shabaab. At least one person died on Monday evening, while others sustained critical gunshot wounds after a group of assailants ambushed a Nairobi-bound bus. The tragedy, which occurred at Boni Junction along the Moyale Solo Stretch, happened after a group of terrorists believed to be from the Shifter faction stopped a 60-seater bus along the stretch. Mtazamaji, ile bus ilikuwa imebeba watu 60. Kwa hivyo, yani Wakenya wengi pale waliponea tu kifo, kwa sababu si kawaida ya wale Shifters kusimamisha gari na wanaacha tu manusura waende hivyo. Huwa wanahakikisha kwamba wameangamiza ama wanalichoma. Lakini hii, mtazamaji wangu, ni Mungu tu alisaidia, maofisa wa usalama wakafika haraka na wakaweza kuwasaidia. Preliminary reports suggest that the terrorist reportedly began spraying bullets at the bus, leaving passengers nursing critical injuries. Following the incident, four individuals were critically injured and were subsequently rushed to Sololo Mission Hospital, but one succumbed on the injuries before reaching the facility. Mtazamaji, tu kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea ni kwamba baada ya wale Al-Shabaab ama wale Shifters kufanya yale mashambulizi, kuna watu ambao waliweza kujeruhiwa, watu wanne, na mmoja pia alikuwa amejeruhiwa zaidi, na akiwa katika zile harakati za kufikishwa hospitalini ili akapate matibabu aliweza kuiaga dunia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama maofisa wa usalama wangechelewa kufika lile eneo kuwaokoa wale wa Kenya ambao walikuwa ndani ya lile basi, mtazamaji wangu, vifo vingeshuhudiwa kwa wingi zaidi. Na mtazamaji, Al-Shabaab wamekuwa wakishambulia hapa nchini Kenya. Wa 2023 mwezi wa 6 ndio Al-Shabaab waliweza kurekod mashambulizi mengi sana hapa nchini Kenya. Na nataka tu nikusomee, mtazamaji wangu, vile ambavyo Al-Shabaab walisumbua nchi ya Kenya mwaka wa 2023 mwezi wa 6. June 24th,
last year, mtazamaji, June 24th last year, Lamu County, 5 men beheaded and houses torched. Watu watano waliweza kuuawa na nyumba zao zikachomwa kule Lamu. Iko ni kisa cha kwanza ambacho kilitendeka mwezi wa sita mwaka 2023. June 21st, Mandera County, 3 passengers killed after vehicle hit by an IED. Unapata mtazamaji wangu vile ambavyo Alshababu wamekuwa wakifanya mashambulizi hapa nchini Kenya. June, Mandera County, 3 police officers killed after vehicle ran over an IED. June 18th, Mlima Faru, Lamu County, 2 KDF troops killed in an attack by IED. June 13, in Lamu and Garissa, 14 security officials killed in 2 separate attacks. June 4th, Mandera County, a motorist is passenger shot in Ola area. June 3rd, Mandera County, 3 police officers, National Police Reserve member killed. Mtazamaji, ukiangalia hayo mashambulizi ambayo yalifanyika last year, ni kumaanisha kweli ya kwamba yale maeneo ambayo nimekuelezea kule Lamu, Garissa, Marsabit ni maeneo ambayo usalama uko chini kabisa. Na ni maeneo tu ambayo yanaboda ule mpaka wa Somalia. Ndiyo mashambulizi huwa yanafanyika kwa wingi. Kwa hivyo mtazamaji, hii ni jambo ambayo serikali ya Kenya na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki anastahili kuliangalia kwa undani. Kwa sababu iwapo hawa maashababu wataachiliwa hivi, basi wataendelea kuleta mashambulizi kama yale ambayo yalishuhudiwa kule 2013, mtazamaji wangu, vile ambavyo tuliona Westgate, alshababu waliweza kuingia pale wakasababisha vifo za Wakenya. Vile vile kile kitendo ambacho kilitendeka kule Garissa University, ambapo malipuzi yalifanyika pale kusababisha vifo za wanafunzi. Hapa hapa jijini Nairobi juzi, mtazamaji wangu, Dusit 2, mashambulizi yalikuwa pale ambayo yalisababishwa na hawa Al-Shabaab. Na sasa tena wamerudi, wameanza kuleta mambo ya kushambulia hata watu ambao wanasafiri, watu ambao wako kwenye shughuli zao, wameanza tena kuwashambulia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii ni jambo ambalo serikali ya Kenya inastahili kulizingatia kwa undani na kulipea kipaumbele ili kuhakikisha kwamba serikali inapea Wakenya ulinzi. Ni sawa mtazamaji wangu, hawa Al-Shabaab wamekuwa wakisumbua nchi ya Kenya kwa muda mrefu, lakini bado serikali ya Kenya inastahili kutia bidii zaidi kupambana na hawa Al-Shabaab. Kwa sababu kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, kuna maeneo hapa nchini Kenya hata wewe ukiambiwa uende ukafanye kazi siku ya leo utakataa tu kwa sababu ya usalama wako mwenyewe. Hauwezi kwenda kuhatarisha maisha yako eti kwa sababu ya kazi. Sehemu kama Garissa, kuna watu waweze enda kufanya kazi Garissa. Sehemu kama Turkana, sehemu kama Marsabit, Moyale, Mandera, Lamu, hayo ni maeneo ambayo yanajulikana visa vya mauaji viko juu kusababishwa na hilo kundi haramu la Al-Shabaab. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sawa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.